saikolojia ambapo mtu anajipanga hasa kuingia kwenye mchezo mwingine. Yes, tunacheza league mechi, tunafanya mazoezi kidogo, alafu tunaenda Morocco tunachukua wachezaji mingi na corona. Tunarudi hapa tunafanya vitu kidogo sana. Timu tunacheza barabara nyingi, tunacheza mechi nyingi, tunaona kama wanacheza vizuri. Okay, tunaelekea kwenye msimu wa ligi kutoka Tanzania Bara. Tumeona mwanzo wenu klabu yangu imekuwa mzuri kwa kuibuka na ushindi siku ya leo. Tutegemee nini matarajio kwa hasa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika? Mashabiki ya Yanga nataka wanakuja mingi, alafu tutaka kucheza ligi nyingine ya mpya. Tutaucheza pamoja wote, pamoja Yanga timu kubwa, timu ya wachezaji wengi, tunakuja tunafanya kazi nzuri. Wote naombe wana Yanga wana kiu, msimu mwingine hawajapata kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ningependa kuambia ni msimu huu. Nataka kuambia washabiki wa Yanga tutaku Baya Bamunyoso, Baya Mufunibisu, Misali Chimalamu, Muna, Siyote Ida, Nadiba, Muna.